Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wa Al-Madrasatul Qadiriyya na wapenzi wa Ali Ismail. Tumerudi tena awali nyingine badala ya mapumziko marefu kabisa na mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupatia juu ya maradhi ya corona. Tumerudi tena kwa shughuli zetu za harusi, uradi, nadhiri, pia na ambaye kuwa anahitaji kutungiwa kaswaida special kwa ajili ya furaha ya siku moja ambayo kuwa haiwezi kujirejea harusi. Basi inshallah tunapokea oda na kwa namba zile zile 0673982277 kwa Dar es Salaam itakuwa unapata shughuli vizuri na kosti gharama itapungua sana sana, usiogope. Dar es Salaam pia napokea shughuli. Karibuni sana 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 washabiki wangu na washabiki wa Al-Madrasatul Qadiriyya iliyopo Amani mjini Zanzibar.